siku ya tatu ya maonesho ya Swahili International Tourism Expo Site 2024 yanayofanyika hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Watalii, watembeza watalii, watu wa huduma za kitalii, lakini na vile vivutio vya kitalii vinapatikana hapa. Watu kutoka mataifa zaidi ya 50 wametembelea katika maonesho haya, lakini waonesha huduma hizo pamoja na wanunuzi 120 wamekuja kuonesha huduma mbalimbali, hao wakiwa ni pamoja na TFS ambao wamekuwa wakitoa huduma mbalimbali kwa watalii. Tunafahamu kwamba TFS inalili na masuala ya uhifadhi, lakini leo wanaonesha tiba ya nyuki ambayo imekuwa kivutio kikubwa sana cha watalii hapa katika site 2024 hapa katika banda hili la TFS. Tuko na Someni, huyu ndo mwenyeji wetu hapa, ni afisa utalii, ni mkuu wa dawati la utalii. Mkuu wa dawati la utalii, karibu. Kisha naona una mgeni hapa, umpokee. Karibu sana Fande. Ya, hapa ni banda la TFS, na mwaka huu katika maonyesho haya ya Swahili International Tourism Expo tumekuja na kutoa fursa kwa ajili ya buyers ambao wametoka katika mataifa mbalimbali kuweza kuona namna ambavyo tunaweza tukatumia fursa zilizo katika misitu yetu. Tuna misitu takribani 30 sasa hivi ambayo tunafanya utalii ekolojia, na kuna vivutio mbalimbali ambavyo vipo katika hiyo misitu, na tuna fursa mbalimbali pia za uwekezaji. Na kwa miaka michache iliyopita inaonyesha trend ya watalii kutembelea katika maeneo yetu ni kubwa, na tunaendelea kuvumbua attractions mbalimbali au vivutio mbalimbali au shughuli mbalimbali za utalii kwenye misitu yetu, hususan matukio yanayohusiana na burudani. Na katika moja ya products mpya ambazo tumekuja nazo katika maonyesho haya ni utalii ambao unahusisha tibanyuki. Tibanyuki ni utalii kama ambavyo unaona, tumetenga banda maalumu hapa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo wenzangu wanaweza wakaelezea vizuri namna ambavyo huo utalii wa tibanyuki unavyofanywa, na ni product mpya na tunapenda kuintroduce sokoni. Na baada ya hapo tutakaribu sana mkuu. Asante sana. Yeah. Karibu Profesa Silayo, naona umesogea katika banda lako nyumbani kabisa. Nashukuru, niko na wataalamu wangu wanaohusika na sekta ya ufugaji nyuki, lakini zaidi walijikita kwenye eneo hili la tiba nyuki, ikiwa ni sehemu ya zao la utalii linalotokana na ufugaji nyuki nchini. Kwa kiasi gani mmejitangaza kupitia maonesho haya ya site 2024? Kwa kweli kwanza tunashukuru kwa fursa hii ambayo inatoa fursa ya kutangaza utamaduni wetu unaoshabihiana zaidi na utalii. Na utalii kwa Tanzania unaendana sana na masuala ya asili. Kwa hiyo asili yetu ndio utalii wetu. Na tumetumia fursa hii kujitangaza kwa kiasi kubwa tukiwa na kwanza eneo hili la ufugaji nyuki, na eneo lingine ni utalii ekolojia ambao unatokana na mtawanyiko wa bioanuwai katika misitu yetu. Na tumetumia fursa hii kwa kweli kwa kukutana na wanunuzi mbalimbali, watangazaji wa utalii na wawekezaji katika maeneo yanayohusiana na utalii. Na sisi tumeonyesha fursa ambazo tunazo kuanzia kwenye uwekezaji kwenye nyuki wenyewe, ufugaji, uwekezaji kwenye utalii wa masuala ya nyuki, na uwekezaji kwenye misitu yetu ili kutoa huduma sasa za utalii katika maeneo ya misitu ambao ni utalii wa kipekee sana duniani. Katika eneo la misitu tunapata fursa ya kutoa utalii na kupata experience tofauti sana. Ni utalii ambao unamshughulisha mtalii mwenyewe, ambao ni tofauti na utalii ambao tumezoea wa wanyamapori. Kwa hiyo tumekuwa na nafasi nzuri siku tatu hizi za maonesho haya, na tunaendelea kuwahimiza wadau wetu wawekeze katika maeneo ya misitu, na Watanzania watembelee pia misitu yetu kwa sababu ina vivutio vingi sana ambavyo vitatupa kupumzika na kufurahisha nafsi zetu. Mmepewa dhamana ya kuhifadhi masuala mbalimbali kuhusiana na misitu, lakini uhifadhi pia ni wa watu wote kwa ujumla, kwa kuwa wao ndio wanaishi katika mazingira hayo. Mnatoa wito gani kwa wananchi? Nitoe wito kwa kweli kwa wananchi wenzangu kwamba tushirikiane katika kuhifadhi misitu yetu. Misitu inatoa fursa na za mbalimbali za kiuchumi na kijamii, na ni sekta ambayo inasaidia sana ukuaji wa sekta nyingine. Tunapozungumzia masuala yote ya kilimo, maji, nishati, misitu haiwezi kuachwa mbali. Tunapozungumzia fursa za kupata kipato baada ya kufuga ufugaji nyuki, huu ni kitu ambacho hatuwezi kukiacha kwa sasa. Na
fursa ambazo zinapatana pia na maeneo haya ya uhifadhi, kwa mfano tunapozungumzia tiba yenyewe pia inatoa fursa sasa kwa wale ambao wanawekeza katika mfumo wa utoaji tiba kwa kutumia rasilimali zao za asili za nyuki na wenyewe waweze kufaidika vile vile. Kwa hiyo mnyororo wa uwekezaji na thamani yake katika maeneo yetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo wananchi nawahimize waendelee kushiriki kwenye uhifadhi, wajiepushe na masuala yote yanayoharibu mazalia ya wanyama, yanayoharibu uoto wa asili, kwa sababu mwisho wa siku tunakuwa sisi ndio tunaopoteza zaidi kwa kupoteza fursa ya asili yetu ambayo inatupa faida kubwa katika uchumi na maja na ukuaji wa jamii kwa ujumla. Asante. Kabla hatujaondoka, tumeona watu mbalimbali wakifika hapa wakipatiwa hiyo tiba, lakini tuelezewe kidogo namna ambavyo tiba hiyo ni muhimu na namna ambavyo wamekuwa wakiwahamasisha watu kufika hapa kuja kupata hiyo tiba. Asante. Kwa majina naitwa Brenda Mwakipesile, natoka wakala huduma za msitu Tanzania. Sisi kama TFS tunafanya hii huduma ya kudungisha nyuki ikiwa ni sehemu ya utalii, kwa kuwa watu wengi sana wamekuwa wakiathirika. Okay. Kwa kuwa watu wengi sana wamekuwa wakifurahia huduma hii kutokana na faida zinazopatikana na kudungwa na nyuki, ikiwa ni wale enzymes ambao wanapatikana katika sumu ya nyuki wana kukinga, kupambana, kuwa na uwezo mzuri sana kuua bakteria, fungus na virus. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakija wakifurahia huduma hii, ikiwa ni kuvuna mazao ya nyuki na kudungishwa nyuki. Inaitwa bin. Kuna dozi? Sisi hatutibu watu, sisi tunafanya kama sehemu ya utalii, inaitwa apitherapy, ambayo ni bee life sting. Unadungishwa nyuki moja una experience hiyo hali, na kwa kuwa ni ina faida katika mwili, kwa hiyo watu wanaifurahia sana. Asante. Sasa imefika wakati wa Prof Silayo sasa, profesa, kupata hii huduma. Naona kuna kipengele kidogo. Profesa, hauna hofu yoyote labda na hii huduma umeshawahi kuipata? Kwa kweli huduma hii nimewahi kupata mara moja tukiwa kwenye maonesho ya Kizimkazi Zanzibar, na ilikuwa ni njema sana. Na kwa kweli lazima ninamini nitumie fursa hii, kwa sababu ufugaji nyuki duniani umeanza takriban miaka 10,000 iliyopita, na nimeona kwa historia ubikwai kutumika huduma hii, naona ni njema, na mimi lazima nijaribu kuonesha pia kwamba ni kitu salama kinapotolewa kitaalamu. Haya, hilo ndio zoezi la tiba nyuki, na tunaona profesa hapo anapata tiba yenyewe nyuki akiwa anangata namna hiyo. Na hebu tueleze kidogo, kwa hiyo nyuki ambaye amemngata hivyo inakuwaje tena? Kikawaida nyuki wanaishi wiki 3 mpaka wiki 4, kwa hiyo lifespan ya nyuki huwa ni fupi, na anapomdunga mtu anakufa nyuki. Na havimbi, naona kama profesa hapa amepata huduma lakini hajavimba kama tunavyofahamu. Kuvimba ni body reaction tu. Kuna mtu ambaye anavimba, kuna mwingine havimbi, na nyuki akikudunga, akiwa anakudunga mara kwa mara, hauvimbi. Kama profesa hapa ameshazoea. Sawa. Hii ni huduma ya kitalii ambayo inatolewa hapa na imekuwa ikitolewa hapa kwa muda wa siku 3 katika maonesho ya site 2024, na leo hii yamefungwa rasmi. Mimi ni Somu Mavura na hii ni Tanzania Safari Channel. Tumerithishwa, tuarithishe.